something that I would like to say to you is to never give up on your dreams. Anasema ya kwamba kile ambacho unataka kufanya usikate tamaa. Usikate tamaa kwa sababu changamoto zinaweza kuwa nyingi au sio? Unakuja hapa mapema unatoka umechelewa ama vipi? Yeah? Eh, yeah, usikate tamaa. Because you can achieve everything you want to do in your life, okay? Unaweza kufikia kile chochote ambacho unataka kuwa kwenye ndoto zako. Love. Do everything that you do with love. If you study, study with love. If you play soccer with love. And always respect the others. So if you respect your classmates, your professors, your family, you do it always with love. Because that's what we do it here as humans. Munaelewa hiyo?